to record this place. Okay, we had a fichi. Ah, yes. It's insurance in Mechapa. Hapa uki lose brakes. Oh, hapa umewekewa nini in case you lose brake uende kama unaenda hivyo. Oh, at least you can stop. Hii kwa nini commemoration? Hii una hiyo kitu vile inachukua vizuri. Hapa iliulia watu ni hapa. Yes, this is the river. Nithi Bridge. Yes, exactly. We need to go close our deba. We are not scared of black spot and a young gazelle. I really think this looks awesome. Hadi sasa imewekwa lens nne. Na they really look very fresh. Isn't it? They look very fresh. Kwa hadi nemo igoro gatoria. They look so fresh. Brade. Deno. Hii simu yako ya lazima nifike bei. Sijui kama nitagawanya pesa tu ndo nisisikie nimetoa 40k nianze kutafuta ama nitumie kim pesa nieke. Alafu niambie. Hebu nitanini hii mimi ni kitu nitafanya. Alafu kim ananiambia Maxwell asikii vizuri. Kitu nitafanya na pesa ako nayo. Nitaenda nifanye nini kwa jamaa fulani hapo. Nienda nilipe 20 kwanza. Kim, hizi safari bana mtu kama ana simu mzuri. What is the evidence you are there?